masikio ya kusikia, moyo wa kusadiki na hali za utiifu, my Lord. Wawe na roho pia wa kufundishika jinsi utakavyo pendavyo, ewe Bwana. Basi roho wako mtakatifu akafanya kutusaidia. Naomba Bwana moto wako funika mtandao wetu, wote wale wanaotufuatilia mtandaoni. Naomba Bwana kama moto wako funika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Hapa pia Yehova, naomba tumana moto wako ajili ya huduma za malaika wako watakatifu, wakashika doria mlimani hapa, wakashika doria Bwana hewani hapa, wakashika doria kwenye anga hii, wakashika doria ndani ya hekalu lako Yesu, ili matumaini kama makusudi yako Yesu ikapata kushinda. Hivyo Baba, mamlaka za giza yote nimefunga, nguvu pingamizi zote nimeyakamata leo hii, nimefunga utendakazi wa maroho za mashetani, utumishi wote wa malaika wote wa giza, pamoja pia na mfanyiko wa manabii na jeshi la mashetani, nimewateka nyara, nafunga uwezo wao, hivyo naharibu nguvu zao katika Yesu Kristo. Baba, naomba kwamba tawala na mwanga na nuru, hivyo Bwana roho wako mtakatifu afanye kutufundisha pamoja na kutuelekeza, uwe nasi mwanzo hadi tamati. Mie nimeshuka, naomba Yesu zidi kuongezeka. Wape Bwana mitambo zetu na wana mitambo hali za kumakinika na kutoa ubora wao, wakafanya Baba jinsi upendavyo kama ibada, isiwe Baba hali ambazo za hujuma, maana kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. In Jesus name we pray. Can I hear you say amen? If you don't want to say it, so you step out, bus. Hallelujah. In heaven we shall have two common vocabularies, hallelujah and amen. Those ones jua itakuwa binguni. So better practice them all. Ukiambua in Jesus name we pray, wewe unatafuta mahali pa kukaa, unakaa unasema amen. May the Lord show you wisdom. Someone, the Lord enlighten your mind and your heart. Hallelujah. Let's be seated in God's holy presence. Those of us online, we come to you in the name of Jesus Christ, Son of the living God. So, these messages, let's have some light. Our sermons, our messages are actually well-intended, well-fashioned by the Lord Yeshua Yamasia. I am born again. Jesus is Lord. Jesus Christ is Lord and Savior of my life. Nimo katika imani, huyu Yesu ni mwokozi wangu, msaada wangu. Sitaweza kuhubiri ama fanya chochote pasipo yeye. And I thank him for having called me and ordained me and fashioned me to be his vessel, a noble vessel in such a time and moments like this. So bila shaka tumo siku za mwisho, na nashukuru Bwana kwa kuniteua, akanipa kazi ya kufanya na kutumika na yeye siku hizi za mwisho. I want to let all of us know that if you are following us and you are not so convinced that God has sent you to follow us, you better quit. Wale ambao natufuata, hakikisha na ukafanya kusadiki moyoni mwako kwamba ni Yesu Kristo amekuambia utufuate, akakuambia ufuate mahubiri haya, na ni yeye alikuweka ukayasikiza. Otherwise, kama ni mtu wa kubahatisha, then you are in the wrong place. Mahubiri ambazo nafundisha sio za watu kubahatisha. Hapana. I know whom I serve. I serve Yeshua ya Masia. Natumikia Yesu Kristo Bwana wangu. And amenionekania, ameniongelesheko, amenifundisha, na roho wake mtakatifu aliniweka kwa Biblia hii miaka miwili mfululizo, when I was being taught the Bible. That is how I ended up also being a speaker in Bible schools before I became a student in a Bible school. So Biblia nimeifundisha kabla ya kwenda chuo cha Biblia. I was trained the Bible, I was taught the Bible by the Holy Ghost for 2 years. Katika hali hizo nilipata ufunuo nyingi sana. In the time of my being taught the Bible, the Lord revealed to me a lot of things. And I was convicted that what God gave me around that time would be preached around this time. Now, nyakati hizo, I was just like, Jesus, I am a ubiri yote, tazi ubiri lini. And there are moments I'll be so frustrated that I never got opportunities to preach the word. But the Lord knew the Kairos and also the Kronos, which depicts the time. So there's always a proper time.
The Lord also made me know in a vision that I was given. I was taken to a vision in heaven. And one of those visions, when I was taken to heaven, I was sure that I'd be preaching the word of God in a different manner, in a way that is different from others. So binguni nilipotembezwa, nikatembezwa katika, I've shared this testimony before. I was taken through many plantations, vast plantations. So mbingu kuna mashamba ya matunda, kuna mashamba ya nafaka, kunazo mashamba binguni. So know that in heaven also there is food. So in heaven I'll say, kwamba, now let there be food. Ah, in heaven, God finished creation. So in heaven there are real flowers, there are real trees, there are real animals, there are real rivers of water, there are real wells. In heaven there are also true mountains. In heaven, for those who want to know, there are real houses, real estates, binguni. There are real lawns, lawns. There are real grassland in heaven. Kuna barabara za kweli mbinguni. Kunazo majumba za kweli kule mbinguni. Someone, hallelujah. Now I tell you this one. Those of us who take our preaching for just another time, please, pole sana. Tuko kazi ya Bwana. Na itafika siku hatutahubiri tena. Itafika miaka tutakuwa hapa. For Jesus shall rapture the church. And the church that Jesus will rapture, not a building, ni watu. Someone, hallelujah. Ni watu. Na hao watu ndio sisi. So this heaven, nawaambieni, is a true place. It's not a myth. Ni mahala pa kweli. So when I was taken to heaven, nikapelekwa kwa yale mashamba. So I happened to have been taken into mashamba ambazo na kama kuna ni mahindi, niliona mawele, niliona mtama. Mtu wa mitambo. Check my voice. I'm very well. Sina takahoma unless sauti yenu inanirudisha mahali nimetoka. So kule mbinguni nikaona hizo zote, kuna mtama, kuna mahindi. Then also I was taken through a plantation that iko na sugar cane. I saw sugar cane. Miwa. And there were huge, huge. Pia kuna ndengu, kuna maharage, kuna mchele. So I was very, baada ya kutembezwa nikapelekwa supermarket. It is a storehouse. Mega, huge storehouse. Ni kama supermarket ambao nao unanunua vitu. But sasa mimi si, hakuna pesa binguni. So when nilifikishwa mahali pa, I was taken with the one angel kunitembeza. Nikapelekwa mahali pa kulipia. So wakati kuchukua vitu, nisikia malaika Bwana akiniambia, chukua hii, chukua hii, chukua hii. So amongst the things nilichukua, nikachukua pewa vitu tofauti sana, some very unique grains, unique legumes, unique vitu ambazo haziko huko, ambazo nazijua huko Kenya na huko duniani. So I was asking katika vision hiyo, I mean, what are these and why these ones? Then this is now the ministry. I was meant to understand that zile, the unique collection that I took, actually are the unique giftings of this ministry. Kama utahubiri vitu tofauti, huduma yako itakuwa tofauti, vipawa zako itakuwa na utofauti, mienendo zako katika huduma itakuwa na hali tofauti. Now that should answer persons who may think, who have been wondering, why is this ministry the way it is? Mbona huduma hii imo jinsi ilivyo? We have some light now. We can put off ours. People question about revelation wisdom ministries. People ask. People wonder. Mbona tufanani na huduma zingine? Na mimi nakuambia, ni kwa nini tufanani na huduma zingine? Mbona hatuhubiri kama makanisa zingine? Mimi nakuuliza, una sababu gani ya kutaka sisi kuhubiri kama makanisa zingine?
tuna majibu. So someone don't try us. Hallelujah. Tuna maji? Yeah, we are not preaching the gospel like other churches because Jesus never wanted us to be like them. Our gospel is different because Jesus is also tired of corrupted gospel by others. So we preach the true gospel. Hallelujah. Bwana asifiwe. So ukipata mtu mwenye na maswali, please jibu yeye vile mimi pia nimekuambia. Umesikia nikijibu? Please, barabara ndio hiyo. Uwe na ukali na makali. Ujinoe visawasawa. Hatubembelezi watu kuokoka na hatubembelezi watu kutufuata. We shall preach the gospel. Those who are convinced that we preach it the right way and we have the right spirit, they'll be convicted by the Spirit of Christ to believers and to followers. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyo hii injili hii. Na tutaihubiri mpaka Yesu atakaporudi. So nikawa nimeambiwa kama nitahubiri injili hii. So siku za mwisho hizi, injili ambayo naihubiri jinsi ametaka Bwana, imekusudiwa kuweka wazi mambo ambazo ni potofu. Injili naihubiri ni sawasawana na hali hizi za mwisho. So in the end times, the gospel must be hard. The gospel must be vicious. This gospel must be ferocious. This gospel must be sharper. This gospel must be real destructive to what must be destroyed. And this gospel must be expository, exposing things that must be exposed. This gospel must be very revelatory. That means full of revelation, to give people revelation. Hallelujah. So haitaki watu waoga. Haitaki watu manumunumu. This gospel doesn't want people who are cowards. People who are conservatives. I'm not a conservative. And so if you will also follow us, please learn to be abrasive. Learn to be abrasive because the world also is not a friend to anybody. And in any case, we are not to be friends of the world. Someone, hallelujah. My shalom and greeting to those of us online. The Lord also bless you right now in Jesus' name. We want to pray and also remember those of us in the Middle East, those of us in those Arabian League nations. The Lord, my God, will shamai you. Bwana Mungu wangu atawalinda wote mlio katika injizo za warabuni. Especially those of us who are members of this commission. It is time for you to remain firm in your faith. Wakati umetikisiko ambazo zimo kule, Bwana wangu atakuhifadhi. Basi musitie kiwewe, just wait on God. Hallelujah. And so siku za mwisho hizi, ndizo hizi ambazo tumo sasa. Now you must get the messages that are actually relevant. Mahubiri ambazo kayapokea siku za mwisho hizi, ziwe mahubiri ambazo zinaambatana, zinapelekana, zinafanya kukuhamasisha kuhusu siku za mwisho hizi. We cannot use, you need to have a gospel that addresses the matters in the now plus the future. We are done with the past. So you can't use the past revelations to tackle the present manifestations. So we pray that the Lord shall help us. So katika ufunuo za binguni hizo pia, lipohaza kuhudumu Bwana kanipatia ufunuo wa pili. Ufunuo huu nikajiona niko kanisani. Of course I was in church. And I was doing ministry in church. So the ministry within an ecclesia. Nikaona Bwana akanitoa, nasikia nikatoka nje ya kanisa na kimbia, nikitoka kanisani mwetu, ile kanisa kitu. I was running out because there was something, a bigger agenda that needed me. So I was running out to pursue. And then I saw myself, I was running upwards. Nikaona kuna kanisa, mimi nikaona meli kubwa, the ark.
Now this ark happened to have been maize. Ni mahindi. Ni hindi. Imesimamishwa kwenye minara. Nazo minara hizi inawafanyikazi ambao wanamalizia kazi. So wakiwa naimalizia ikawa kuna malaika mmoja mkubwa. Malaika wale wengine wanafanya kumalizia. So zile mahindi ambazo upangwa pangwa ikawa ni kama matofali. Mbaye na jazo jazo ikiwa mbaki mapengo pengo kama sita ama tano hivi. Mbazo nilisikia kwamba ni mimi niko na kazi ya kumaliza zile mianya kujaza zile pengo tano ama sita. So I was running to do what? To fill up those gaps. I also saw the agency. Kazi imekusha. So maganda ya mahindi yanafunikia hindi lile. What was remaining ni malizi zile kujaza zile pengo zilizosalia. And I was meant to believe that right now, this is what it is. The gospel in the end times to finish the race. Wale utanifuata, jueni hiyo. Wale ambao wanifuata, tafuteni wengine. I'm convinced that I am right now fulfilling the agenda of the Most High in the end times. And of course, najua napingwa na watu. Shetani atainua watu kunipinga, atainua mapasta wengine, mabishop wengine ambao wako na upofu, wako na wivu, wako na kinyongo, hawana neno, hawana ufunuo. So watashindwa huyu amekuja na gani? I'm approaching my 30th years propagating this word. So why didn't we know you? I say, it was all necessary at that time. Why have you not been known? I say, God hid me because it was not yet time. But I was doing the ministry to be heard by people whom God wanted that time. Hallelujah. So siku za mwisho hizi, kuna wahubiri ambao, shetani anawachukua na kuanza kuwatumia kuipinga ile injili ambayo waliitetea. Ni mapasta, ni watumishi, ni wahuduma ambao mwanzo walishabikia injili hii. Wakatokea sawasawa na vile ilikusudiwa kama ni watumishi wa Bwana. Wanajua kuimba, wanajua kuhubiri, wanajua injili, wanajua roho, wanajua mafuta, wanajua upako, wanajua mbingu, wanajua kuzimu, pia walikuwa na mkemea ibilisi shetani. Cha kusikitisha ni kwamba umbali tumefika, wale watumishi ambao walijua mambo haya kwa sasa wamegeuka wapinzani wa injili takatifu yake Yesu Kristo. Wanaipinga, wanaichafua. Kuzidi sana wameisaliti injili hii takatifu. Alafu wanataka wengine pia wawe kama wao. Wanataka wahubiri wengine wafanane na wao. Wanataka kila Mkristo akakubaliana na makosa yao. Wanataka wote wakazidi kuwaamini kwamba bado tu wangali sawa sawa, kwamba wao ni wale wale wa zamani. Mimi nimekuja kuambia hapana. Mapasta wengine washakengeuka. Ni waongo, ni wasaliti. Wamesaliti Kristo Yesu. Wamekufuru agano, wamekufuru mwito. Biblia inawaita waliokengeuka. Kuzidi sana Biblia inawataja kwamba walikataliwa. The word apostate and the word reprobate. Now I'm doing part number 19. Part number 19 today, I am exposing Satan's witchcraft. Satan witchcraft assault on those who are God's chosen. So whom are Satan using? He's doing it through apostates as well as through reprobates. So we may need to define the two. I need to define witchcraft, maybe. Then I need to define apostates.
and to redefine, okay, define reprobate. So this is not the first time I'm defining. So I'm just repeating myself for some of us to know or to be reminded. The word assault means warfare, attack. The word assault means to besiege. So tafsiri actually ningelisema kwamba leo hii tunaweka dhahiri wazi uchawi wake shetani mbaya anapiga nayo wateule wake Mungu, akiwatumia wale watumishi waliokataliwa na wote wale watumishi ambao walikengeuka. Hallelujah. So there are apostates. And I told him, mbona shetani apigane vita siku za mwisho? Ni kwa ajili ni siku za mwisho. So the word apostates means to desert faith. So I'm happy for those of us, you have a pen, you have a book, you have a Bible, and you take it serious to write these things. So apostates means deserters of faith. So, watu wanapo wacha imani, basu naitua Mkristo bandia, yani wewe ni muasi. So, in other words, you are also a what? It means you are a rebel. You are a traitor. A rebel, a traitor. We also call that you are a failure. Ulianguka mitihani za kiroho. Ukasema, wacha niwe raia, nitafute injili ambayo haina matakwa mengi. Let me settle for what is not very demanding. So apostate, then the word reprobate. So reprobate means reject. Takataka, reject. Useless, worthless, so mutu bure, ovyo, takataka, hauna faida. So watu waliokataliwa katika imani, so in the context of the Bible, uliwacha imani, so this is in the context of the Bible. Because of the Bible faith. So kwa msingi ama katika mtazamo wa Biblia, mambo na imani, wewe ulikataliwa. Now, there's a gospel we are receiving and we've been receiving, ya kwamba once you are born again forever. Please, that's a lie. It is meant kwamba ukiokoka, ushikilie imani mpaka siku za mwisho. That was qualified by Revelations chapter 3. Now verse number 4, verse number 5, verse number 6, verse number 12, or maybe from verse number 11. So tuseme hivi, let's check out Revelation chapter 3. So Ufunuo wa Yohana sura yake ni 3, mstari wake ni 4. Yasema, thou has a few names even in Sardis which have not defiled their garments. Basi una majina machache pale Sardis ya watu wale ambao hawajafanya kuchafua ama kuyanajisi mavazi yao, magwanda yao. Hapa Biblia inazungumzia wokovu, imani yako. Kwamba
Yesu hapa ndio anayefanya kunena kwamba kule Sardis ni mahali, ni eneo moja wapi ya makanisa na maeneo kule Asia. Bwana akasema kuna watu pale ambao hawajachafua magwanda yao, hawajanajisi imani yao, hawajaingiwa na mkengeuko bado, wala mna dhambi imewashika, bado wanadumu katika utakatifu. Maandiko yanasema they shall walk with me in white, watatembea na mie katika weupe ama utakatifu. For they are worthy, maana watu hawa wanastahili. So Bwana amepata watu wanaostahili ili atembee na wao. Ni watu walio na utakatifu, watu walioshikilia imani, watu ambao hawajafanya kuuza imani yao. Wakishikilia hivyo mpaka mwisho, basi wataingia mbinguni. Maandiko yasema mstari wa 5, he that overcometh the same shall be clothed in white raiment. Na yeye ashindaye, huyo atavishwa mavazi meupe. Kuvishwa mavazi meupe ni kuheshimishwa. Being clothed in white connotes honor. Hallelujah. Being clothed in white. Then he says, and I will not blot out his name out of the book of life. Na wala sitalifuta jina lake kwenye kitabu changu cha uzima. So kuna kitabu cha uzima ambamo imenakiliwa tu watu wale ambao wameokoka, watu wale ambao wamo katika utakatifu, wamenakiliwa kwenye kitabu. So hapa Yesu asema kwamba kwa vile watu hao wameshinda majaribu duniani, hawajakengeuka imani yao, hawajauza, hawajarudi nyuma, watu hawa wameshinda, basi Bwana asema nitawaheshimisha kwa magwanda meupe tena masafi ya utukufu, pamoja pia na majina yao kusalia kwenye kitabu cha uzima. Maana yake ni kwamba unaweza ondolewa majina yako kwenye kitabu cha wokovu. Hii wakiso wengi mapasta wengi wahubiri na watu wambi mahubiri, their messages have a connotation misconstruing the Bible, that once saved you are bound to make heaven regardless of whether you sin or you don't sin, that your name is in the book permanent for life, which is a lie. No one, the book of life is not carved in a stone, so that once your name is written, it cannot be deleted. Bible gives us a clear possibility that it is possible that a saint's name can be removed from the book of life. So Jesus says, but I will confess his name before my Father and before his angels. So it's about the name. Your name remaining, so that eventually Jesus crowns you, eventually Jesus honors you before his Father and before his angels. Someone take that in Jesus' name. So verse he says, he that has an ear, let him hear what the Spirit of the Lord saith unto the churches. Churches. Churches means fellowships. Churches means ecclesias. You have a belonging somewhere, a constituency of believers, where you have a pastor, you have your fellow brethren, where you pay your tithes, and where you are known. You are identified by your pastor there. So the reference there means churches. Then skip that one. Let's go to verse number 11. Jesus says, or let's say verse number 10. He says, because thou hast kept the word of my patience. That means you have retained salvation even during temptations, persecution. Umeshikilia imani yako
Hata wakati kuna majaribu mengi, umevumilia. Asema, I also will keep thee from the hour of temptation. Basi mimi pia, nitakufanya nini? Nitakuhifadhi. Wakati ama majira yale ya mateso. Majira ya mateso ambayo inakuja ni mateso ya kanisa. Na njia ambayo Yesu atatufanya kutuhifadhi ni kutunyakua, kutuondoa duniani. Bible says, we shall come upon the world to try them that dwell upon the earth. So that is an hour that shall come, the persecution of the church in the end time. This will be the unveiling and the operation of the Antichrist. And Satan will have actually time to persecute the world for 3.5 years. So behold, I come quickly. Hold that fast which thou hast, that no man take your crown. Tazama naja ukweli, basi shikilia sana kwa nguvu kila ulicho nacho, na hakikisha kwamba mtu asikunyang'anye. Nini hiyo? Wokovu. Nani ananyang'anya watu wokovu? Shetani. Nani ananyang'anya watu hapa? Ni kulinda imani. Imani yako inaweza ibiwa. So there is a very close correlation of faith and salvation. So salvation simply means our faith in the Lord Jesus. So him that overcometh, verse number 12, I will make a pillar in the temple of my God. Yule ashindaye, swali ni utashinda nini? Na utashinda nani? So if you are a sober-headed Christian, you shall overcome who and what. So define the who and the what. Both of them are enemies of what? Enemies of salvation. We call them anti-Christ. Bible say that he overcome, God shall make him a pillar in his temple, and shall go no more out. And I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven, upon my God, and I will write upon him my new name. So we have a new name. Bible says there is a new name that God has given to us. That name is the name ambayo siku ya mwisho utaitwa naye. Hata binguni, you shall be referred with that name. What is his favorite? Now the Bible gives us a very clear proof that salvation is meant to be kept to the last day. Kwamba wokovu wako imekusudiwa na Kristo Yesu, kwamba umeidumisha mpaka siku ya mwisho. Na ukiidumisha katika alio mpaka siku ya mwisho, basi kuna thawabu utadhawabiwa, kuna heshima utaheshimishwa, pamoja na kufanyisha kutambulishwa mbele za Bwana, na pia wewe kuketishwa na kuishi wapi? Mbinguni. But kuna injili hii ambayo inahubiriwa inakuacha na hali ewe kudhania ama kuamini kwamba unaweza anguka. Yesu ni wa rehema, ukianguka tena neema yake ni rehema, atakurejesha tena katika wokovu, utaendelea tu safari ni kuanguka na kuenda tu, kuanguka na kuenda tu, mbinguni get past tunayo, tutafika. Japo duniani unaweza anguka, lakini utaamuka. That is a fallacy. That is a lie. Injili hiyo ina makasoro, sio injili ya ukweli. Matokeo ya injili hiyo saa hii ni Wakristo wengi ni watenda dhambi tu wanakaa makanisani. Ni watu wa dunia, in fact ni watu ambao baba yao ni shetani. Rafiki yao ni shetani. Wanayemshabikia ni ibilisi. Lakini unakubalika kuja makanisani wajidanganye kwamba Yesu ni Bwana. Please, Yesu ni Bwana, maana hata shetani mwenyewe anakiri Yesu ni Bwana. Na hakuna mapepo wanapinga kwamba Yesu Kristo ni Bwana. All demons agree. Even Satan call him my Lord. But why is it that kwa makanisani watu hawatubu? Maisha yao sio maisha inayoenenda kulingana na Biblia.
You know, a sinner should leave sin. When a sinner comes to church, a sinner must see something different from out there, Madam Metoka. But we find sinners coming to church. They find church a place that is just more or less the same with where they have come from. Sinners here, the only difference is they sin, but they have the Bible. They sin, but they sing Jesus. They sin, and but they dance for Jesus. So those who are worldly find it high. So being in church is not bad after all. So they'll be like, come and sin by us, Anna. We can live our lives as sinners, but in church we can cover it with the Bible. Why? Kuna injili potovu. Injili hiyo ni injili ambaye imeharibia watu hawatafika binguni. Don't be cheated. There was not a committee. There was not a general assembly that was chaired by God and with the assistance of Jesus and the Holy Ghost as the overseer. A minute that passed recommendations and ratifications that revised the Bible and standard of righteousness per se. There was not. But today we see in the church there is this gospel that pampers sinners. Pampers sinners. So a Christian, you can be a Christian. You can fall into sin. And Jesus won't destroy you. All you need is confess your sins to yourself and to God and sin. Say, God, I'm a sinner. And today I repent. Thank you, Jesus, for your blood has washed me. Amen. Then tomorrow, go back to the same sin. Continue the sin. Wait for an opportunity again. Say, Jesus, I fell again. I've come back to you because you are merciful. You say that a righteous man can fall so many times, even more than 7 times, but you will deliver him from all of it. So you misquote Psalms 34, verse number 19. What does it say? That many are the afflictions of a righteous man. So you can say also a righteous woman. That is in your Bible. But the Lord shall deliver you from all of it. So tunawakisha mbao, wanakunja kunja Biblia, wanakunja kunja maandiko kwa manufaa yao katika dhambi. Matokeo ni makanisa ambazo Mungu alihama, makanisa ambazo power iliisha, makanisa ambazo roho ya Bwana alisema wacheni mchezo, nimeenda. Hivyo Wakristo wengi ni Wakristo ambao walifanywa kukataliwa. Reprobates this. Imani yao sio imani ambayo inaweza shukisha Mungu toka mbinguni akuje chini. Alafu mapasta wengi walioanza vizuri kutuhubiria injili ya kweli, wakaonekana wana Mungu, pia wana roho na wana maandiko, walingiwa na roho mwingine. Kwa ajili gani? Walipenda dunia. Shetani akawatega na mali na vitu, wakaangukia upendo wa dunia na vitu vya dunia na mali ambazo shetani anapatiana. So katika hali hizo wakaondoka kwa barabara ya kiungu, injili ya kweli. Lakini unahubiri injili ile pasipo roho wa Mungu. Roho hauoni na macho, lakini kama una roho utashika kwamba hii injili unahubiri, roho ile inayenena na mahubiri yao imo tofauti na roho wa Bwana. Tunawataja kama waliokengeuka. Mahubiri yao imo na chachu, mahubiri yao imo na maji, mahubiri yao haina power ya Mungu tena, haina nguvu ya Mungu tena, haina roho wa Mungu tena, haina uhai wa Yesu Kristo tena. Tunawahitaji. Tunaitwa waliokengeuka. The word apostates.
have defined for us apostates and have defined for us reprobates. Our media make sure that you have light on all our cameras to cover the board, so that when we're on TV, these things shall remain new. Nisa Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Tutapelekana injili, tutararua, mtajua apostles ni kina nani. Maana injili hii iko na roho, mimi nahubiri na roho mtakatifu. So hii injili hii si ya kuchezewa, iko na roho. Na iko na power ya kufanya mahubiri yale mengine kuonekana ni bure. Watumishi, kuna watumishi wanahubiri injili ya kweli Kenya hii, so si mimi peke yangu. And we appreciate that there are others who are also doing equally better better work, equally true gospel, just like I do. Someone hallelujah. Someone hallelujah. So we are not the only ones. God still has even 7,000 more out there. Hivyo, injili ambayo ina roho mwingine ndio injili ya kukengeuka. Now, Apostle Paul tells us in 2 Corinthians chapter number 13. So, camera keep on working with me. So, better be used to this today. Si kama jana, leo ndakuwa natembea. So, be alert. So, we have 2 Corinthians. Chapter number 13. Verse number 5 to verse number 7. What does it say? It says, examine your faith. Examine yourself. Put yourself to test. Jiweke katika mtihani. Jipime. Jijaribuni. Hallelujah. Muone kama bado mungali katika imani. Prove yourself. Test yourself. Examine yourself. And confirm. And see, and ascertain, be satisfied, be convinced, be settled that you are still in faith. Or else, you'll be found to be reprobates. Lasive mujipati kwamba mulishakataliwa. You can be in church but never knowing that ulikataliwa zamani sana. Ukiangalia makanisa mengi utagundua wakati waliokataliwa. There are people who are in church and today, people are in church to date. Boys dating girls. Girls marketing themselves for boys. Young men in church to get girlfriends. Girls in church to be hooked to boyfriends. Men in church to get wives. Wives in church, ladies in church to position themselves. Peradventure there's a brother to get a wood, get a wife. Others are in church to get a mpango wa kando for a man, mpango wa kando for a woman. Others are in church for business. Some are in church to be seen. That tells them the motive is not right. If they will stay in church for a longer time and continue with that disposition, continue with that mindset, then something is wrong with this. Something is wrong here. Others are in church for business. Others are in charge to market their companies, market their businesses. Others are marketing themselves. That's why we have politicians go to church to market themselves for votes. And the church allows, yeah, we can give you a chance to market yourself. Tell us your vision for the city, your vision for the county. Tell us your vision for the nation. So they go to church to canvass for votes. So people are in church, others in church to make money. Others are in church to justify themselves.
So you have someone who has 7 wives, 1 official, 6 are unofficial. But he goes to church for therapy. To have his conscience get some therapy. So the word preached there must be a word that is therapeutic. Just to cool my mind and cool my heart. Sinners come to church to be pampered, to tell them, you are not a bad sinner after all. Jesus shows you mercy. And someone leaves the church feeling, oh yes, Jesus shows me mercy. Tomorrow, our business as usual. Niwaambie ni shetani angalia makanisa kama hizo, anafurahi maana hizo makanisa shetani ndiyo chairman. Shetani ndiyo bwana. Makanisa sampuli hiyo hawatataka mahubiri ambayo inakata, mahubiri ambayo inahukumu, mahubiri ambayo inawaambia nyinyi ni wenye dhambi. Nikihubiri huko nitafukuzwa. Na pia sijali maana nina mali pa kuhubiri. So if the gospel, someone can stay in church. Kama watu wanakaa kanisani, lakini hali zao ni zile zile, hawabadiliki. In any case, you can become a worse sinner once you join a church than what you were before. Why so? Because in church, in some churches in brackets, there are other powers. There are other forces. Those other forces and those other powers are to do with Satan. If you doubt it, that Satan does not enter churches, then you have not been taught the Bible visually. Satan can sit in churches. Satan can sit in churches. Jesus gives us a clear proof that that church altars can have another power. Hallelujah, someone. Hallelujah, someone. Let's look at Matthew chapter number 23. Makanisa zingine hazina power ya Mungu ina wageni wengine. Now Jesus says here, that is Jesus, Matthew 23, verses number 17. So, if I were you, I'll read the entire chapter. But let me pick out what it says here. Verse number 19. You fools and blind. For whether is greater, the gift or the altar that sanctifies the gift? Now Jesus maketh reference to the church, that is the synagogue, and the gift, that's cash or gold, given on the altar in church. Now Jesus here punches holes on the priests or shepherds or the teachers of the word, who are not really preaching revelation. So people are meant to believe that their gold in church speaks louder than the church. That their money is what really manipulates and really betters or sanctifies the church. But here, verse number 20. Whoso therefore shall swear by the altar, sweareth by it and by all things thereon. Na yote yule apaye kwa madhabahu, yeye basi uapa na ile madhabahu pamoja na vitu vyote viliomo kwenye yale madhabahu. So mtu apaye kwa madhabahu, yeye huapa kwa madhabahu ile na vile vitu vyote, nguvu zote, uwezo wote, roho zote iliyomo kwenye ile madhabahu. Verse number 21. And whoso shall swear by the temple. Na yule ambaye ataapa na hekalu, sweareth by it, atakuwa ameapa pamoja na hekalu hilo. And by him that dwelleth therein. Na
yeyote yule ama nguvu ile inayodumu, inayoishi katika katika hekalu lile. The one that dwelleth therein. Nani anaishi kwa ile madhabahu? Nani anaishi kwa ile hekalu? The temple, who lives in it? Verse 22, Bible says, and he that shall swear by the heaven, sweareth by the throne of God, and by him that sitteth thereon. Yote ile ahapaye na mbingu, basi huapa na kiti chake cha enzi chake Mungu, pamoja na yeye aketie kwenye kiti kile cha enzi. 23. Bible mentioned to us the scribes and the Pharisees. Now, kanisani hapa, Biblia inatuambia hekalu. Then inataja Mungu. Then inataja mbingu. Kisha inataja aishie kwenye hekalu. Mstari wa 21 asema, yeyote ila apae na hekalu, basi ye huapa na hekalu pamoja na yule aishie ndani yake hekalu. Biblia inatuambia Mungu uwepo wake, japo yuko binguni, uwepo wake hapa. Mstari wa 20 yasema, yazungumzia madhabahu pamoja na viliomo kwa madhabahu. So kama Biblia inavyo, tukizingatia jinsi Biblia inavyoenenda, Biblia inatupatia uwezekano kwamba kando na Mungu kuishi kwa makanisa ama hekalu, pia kuna uwezekano kwamba kuna nguvu zingine pia ambazo inaweza ishi kwa mahekalu, madhabahu na makanisa mengineyo. So Mungu na shetani hawawezi kuishi kwa madhabahu moja. So vita iliyoko makanisani ni malaika wa Mungu, uwepo wa Mungu inapiga mwingilio wa maroho za mashetani, bali inakuja na watu wa kishetani, bali inakuja na watu waliokataa toba, watu waliokataa Mungu, watu waliokaribisha mashetani, kisha nakana wa makanisani. So hiyo vita ikizidi, basi malaika wake Mungu na uwepo wake itatimua mashetani toka makanisani. Vita hiyo ilianza binguni, maana shetani alikuwa binguni, alipigwa kule na malaika wa Mungu akatupwa huko duniani. So hiyo vita alishindwa, vile alishindwa kule pia duniani huko atashindwa. So kanisa sharti iwe na nguvu ya kupinga shetani na majeshi yake, maovu yake na madhambi zake. Shetani upenda apate mahali penye anaweza sifiwa, na mahali pazuri ambapo shetani anaweza sifiwa pia ni kanisani. Cha kusikitisha ni kwamba tuna makanisa ambazo shetani anasifiwa na alikubaliwa. Waimbaji wenye kuimba, mavazi yao ni mavazi ya uchi, nyimbo zao ni nyimbo za dunia, pambio zao ni pambio za dunia, mitazamo yao ni mitazamo pia za kidunia, maono yao ni maono za kumtukuza shetani. Pale ibilisi huwa anakaa. Ili mradi kanisa haina utakatifu, ni kama disco, shetani atakaa. Asa ama disco inafananaje? Someone hallelujah, someone hallelujah. So kuna makanisa ambapo shetani anafanya nini? Anakaa. Kama kanisa haitapigana vita vya kutosha, so unapata watu kanisani, kama mtaishi maisha ambayo hamupingi dhambi, hamupingi dhambi, hamupingi maovu, hamuzingatii utakatifu, basi polepole mnakumbatia dunia, mnakumbatia mambo za dunia. You embrace the world in church. Once you embrace the world in church, the power of God lives. Because God never forces himself in a church. God never forces his presence on a people. Jehovah God never forces his virtue on humans. That's why we have something called a free will. Tuna uhuru kuamua, kuchagua, kutaka, kukataa. So there is no one God will force to worship him.
But Satan can force you to worship him. Satan can manipulate you into worship him. Don't we see that in Luke chapter 4? And you see Luke chapter 4, the entire episode. Jesus gets into a fast 40 days and 40 nights. He's hungry. Satan appears, say, now that he's hungry, let me go. And he tempts Jesus, say, hey, if you are a son of God, the word is if, casting a doubt, then command these stones to become bread for you to eat, lest you die. The truth is, Jesus was angry. Satan knew that he was hungry. The truth also is, Jesus Christ is the Son of God. He is the Christ of Yahweh. And that is privilege. So he is also God. So he has the ability of commanding the stones to become bread. It was in his power. But Satan comes and tempts him. That is provocation. That is tempting him. So there was no sin, Jesus converting stones into bread. It was no sin. But sin is heeding to Satan's voice. Then Satan also tempts Jesus, I have wealth. So Satan takes Jesus on top of the mountain, shows him kingdoms, cities, land, and the wealth. And Jesus is actually being induced. I mean, he's like he's being persuaded by Satan, worship me, bow down to me. So Satan persuades. Satan can actually manipulate you into worshiping. Jesus says, no. I shall worship my God alone. So Jesus quotes to Satan the Bible. In the book of Luke, he says, I thought what way to a media you'll actually be doing something. You should not be hearing me. You should just be tagging along. So in Luke chapter 4, Satan in verse number 1 to verse number 4, the temptation about being hungry. After that one, Satan takes Jesus to the mountain and shows him his power, splendor, and wealth. And like persuading Jesus, you worship me, then I'll give you these ones. Jesus says no. So he said that man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of who? The mouth of God. Then temptation number 2, Jesus also overcomes that one. He overcomes. Bible says, thou shalt worship the Lord your God alone and only him, not any other. Then Satan takes him also on the pinnacle, the church there. And Satan tells him, cast yourself down. The Bible says, Satan quotes Psalms 91. For the angels of God shall make sure that they do what? They carry you up in their arms lest you dash your feet against the ground. Jesus says, thou shalt not tempt the Lord your God. So Satan can actually trick you into worshiping him. He is desperate for worship. Desperate for worship. But something that Satan hasn't told people is that he knows that he is out. He's actually going to be judged. So he is actually out for vainglory, temporary. Because anything Satan gets now is actually temporal. The only thing that Satan will have for it eternally, his judgment in the lake of fire. That one will be eternal judgment.
Hey, someone born as we. Someone, hallelujah. Now, the Bible proves to us that some churches have no God's power. There are churches that have God's power. Some churches have no God's presence. Some churches only have devil's presence. And so, those of us who began with the fear of God, if you get yourself into such churches, then the fear of God that you have shall be eroded. Hofu yako ya Mungu itaondolewa. So wakati hofu ya Mungu lionayo inaondolewa, alafu wewe unawacha barabara ya kiungu, unashikilia barabara ya vitu, tamaa na dunia, unaitwa kwamba umekengeuka. I see you're writing. Let's go to 2 Timothy chapter 3. Chapter 3 and from verse number 1. Bible says here from verse 1, this know also that in the last days perilous times shall come. The word perilous times stands for painful, difficult, stressful times. Stressful times. So difficult, stressful times. So we in those times that the Bible foresaw. Difficult times. So times of distress. Then it says, for men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful. Then mark the word unholy. Underline that one. Then without natural affection, and this is why we have the LGBTQ, truth breakers, that's why nowadays people don't keep covenants. This is affecting us today. Salvation is actually a product of covenant. Salvation is a product of covenant. You are covenanting with God. Jesus becomes a sacrifice. So his blood is the evidence that you have covenant. Today, people disregard that one and they backslide. So that actually, truth breakers connotes apostates, connotes reprobates, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good. So today, if you stand for the true gospel, you shall be hated, shall be despised, you shall be fought because of your quest to remain true in Jesus. Traitors, that also refers to the apostates. You started the war with Jesus, but today you are a traitor. Why when you msaliti? Umeisaliti imani. Okay, we have a heady, then high-minded, lovers of pleasure more than lovers of God. This is what has led to apostasy. People want pleasure alongside God. People love pleasure more than God. They can watch a football match, 90 minutes, plus another 30 minutes, which are for what? Commercial breaks. So 90 minutes plus 30 minutes, that's 120 minutes. Those are 2 hours. You find them in watching football. I am a Manchester United fan. Oh, I am a Manchester City. Oh, I'm Arsenal's fan. Another one, Chelsea.
The famous football clubs. So they love pleasure more than lovers of God. So they can spend 2 hours to watch football and idolize players. But in church, you preach 2 hours, they start fidgeting. The church that preaches 2 hours of sermon will have less members. People want to go to Catholic where a sermon is 35 minutes. A preacher is conscious of time so that persons have the whole day to go and have more pleasure. Bible says, and thou shalt honor the Lord's day. That means there is a day of Sabbath. And in that day, thou shalt worship the Lord your God alone, not any other. Today, look at Christians. On the day of worship, they want to sneak in pleasure time, going out. If not power place, for those of us around, then for those of us in the city, they'll want to also go to places of what? Refreshments and pleasure. Now that one defeats the purpose of the day of worship. Because the commandment, the first four, is about the worship of God. It's about love for God. So Jesus says in John 14 verse 15, if you love me, keep my commandments. If any man loves me, let him keep my commandments. So the love of your God is proved by you obeying and doing his commandments, which includes, thou shalt worship the Lord your God and him only and alone. Thou shalt do so by having a day set aside for him and only him. So we have persons who are purporting to be shepherds in churches. They actually want to play at the whims of the devil. Give people a service that is 30 minutes. Continue with a service that is actually customized for them. So that you suit them. And allow them to have short service, short moments. Give them what they desire. Then let them go and have pleasure. Now, the prophecy of Apostle Paul has come to fulfillment. That there will be a people that are lovers of pleasure more than lovers of God. Verse number 4. They'll be having a form of godliness, but denying the power thereof. From such, the Bible says, turn your way. They have a form of godliness. Bible, collar, worship song, tenses are ohoni, hymn books, taking sacrament, the Lord's table, and making prayers, and maybe wearing a robe. Giving offertories, fasting maybe, and putting on sackcloth, having a form of godliness. But when it comes to the power of God, no. That means they don't want the Holy Ghost. They don't want the Spirit. Because power has got to do with the Spirit and the anointing. Bible says, these ones turn ye away from them. So pastors who started well, they get into reformatting the Bible. Changing, customizing the gospel to suit sinners. Apostle Paul reminds us in the next in the chapter 4, the next chapter, he says this way.
In actually chapter 4, verse number 2, it says, preach the word, be instant in season and out of season. Reprove them, rebuke, exhort through it with all longsuffering and doctrine. For the time will come when such persons that are called Christians will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. They'll actually heap to themselves teachers because they have itching ears. And they shall turn away their ears from the truth and shall be turned unto fables. They'll want to hear messages that tells them you are not a sinner. They'll want to hear sermons that pampers their ego. They want to hear sermons that make them feel nice and not condemned. If a church condemns them, they go to another. That tells you why we have what we call today church migration. Kama mubira na ubiri maubiri ambaye na kukata kata, hama, enda kanisa ingine. Kama unaenda katika kanisa mbamo mahubiri na kuhukumu hukumu, kila siku unaambiwa wewe ni mtenda dhambi. Enda mahali hauambiwi. Enda mahali penye unatiwa motisha. Na dhambi yako mtu haongelei. Mahubiri, ni mahubiri ambazo ni vipofu. Mahubiri yasiyo na macho haikuoni. Mahubiri yasiyo na mataa haikumuliki. And they shall turn away their ears from the truth. Na watu wataondoka, wasifanye kuyasikia mahubiri kama hayo, wakitafuta ni wapi kunahubiriwa mambo ambazo tunataka. But wash thou in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, make full proof of your ministry. Basi wewe, maandiko yasema hivi, Paulo amwandikia Timotheo, kwamba lakini wewe, kesha sana, kama macho, kesha katika mambo zote. Vumilia mateso. Fanya kazi ya mwinjilisti. Thibitisha. Huduma yako kama mwinjilisti. Katikati ya mateso. Katikati ya mkengeuko. Wewe salia thabiti na huduma yako kama sasa sahi. Now, those of us, them that Satan will want to use to customize the gospel for sinners, Satan has found them in church. Satan has found that I'm in church. Satan has found such kind of vessels in church. He has gotten himself them that started with Jesus, but they have loved the world. Them that started with God, them that started with the Spirit, but in the process of time, they have become carnal. And they have become carnal because Satan tempted them. Do you see the money I have? Do you see the wealth I can give you? I tried Jesus. Jesus almost accepted, but he did not. But so, let me try his fellow servants. Nilijaribu Yesu, lakini Yesu lishindikana. Kini sasa kijaribu watumishi wake. Naweza kupea gari. Naweza kupatia mali. Naweza kukupatia jina. Unaweza fanyika mtu mkubwa. If Satan tempted Jesus, just know that it is normal for a Christian to be tempted by Satan. That's my school of thought. If Satan tempted Jesus, there is nothing so hard Satan tempting a Christian. In any case, Jesus knows and expects us to be tempted. But he says this, that together with the temptation, he himself shall make a way out for you, a door of escape. Hallelujah. That together with the temptation, what shall he do? He shall
grant you an exit route. That is also 2 Corinthians. Someone, 2 Corinthians chapter number what? And verse number 13. 2 Corinthians chapter what? Higher. I say chapter 10, verse 13, it says, there has no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that you are able, but will with the temptation also make a way to escape, that you may be able to bear it. Hallelujah. Mstari wa 13 sehemu hiyo, 1 Corinthians chapter 10. So he says, there has no temptation taken you, but such as is common to man. So Jesus says, Paul, with the revelation of Jesus, says, temptations that are common, that means everybody can be tempted. It's common. So if you are tempted, please, it's not unique. Ukijaribiwa tafadhali, hallelujah. Ukijaribiwa, please. Sio ajabu. Majaribu ambayo umejaribiwa, kuna watu wamejaribiwa na hayo majaribu, lakini wameyashinda hayo majaribu. So kama wengine wameshinda hayo majaribu, basi wewe pia inatarajiwa kwamba utashinda majaribu hayo hayo. Umejaribiwa kingono, shinda. Umejaribiwa kipesa, shinda. Umejaribiwa na mali, shinda majaribu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. So leo hii, wana Wakristo ambao wanajaribiwa, ukijaribiwa uanguke. So mapaso waliojaribiwa wanaanguka. Wakishaanguka, watafanya kuanguka kwao ionekane kana kwamba ni Biblia. Watafanya mwanguko wao kuonekana kwamba pia ni Injili. So wanasindilia mianguko yao ndani ya Injili. Ionekane kwamba kuanguka huko ni sawa, kupata mali huko pia ni sawa, kupata vitu pia ni sawa, kutafuta vyeo pia ni sawa, kutafutana vitu kama makafiri pia ni sawa tu. Ndani ya maandiko pia wanapata maandiko, wameficha mambo zao mule ndani. Injili yao sio injili kamili ya Kristo Yesu. Wanataka watu wengine wote wakafanana na wao, wakafuata njia zao, wakashika mafundisho yao. Kama wadhania kwamba si kweli, tulejelee Mathayo sura 20 ngapi? 23. Biblia asema hivi, Bible says this way about them, the apostates, verse number 13. But who unto you scribes and Pharisees? Ole wenu mafarisayo na masadukayo. Hypocrites, wanafiki nyinyi. For you shut up the kingdom of heaven against men. Mana, munafunga ufalme wa mbingu ili watu wasiingie. For you neither go in yourselves, neither you suffer them that are entering to go in. Nyinyi wenyewe hamuingii. Kuzidi sana, munawazuilia wale ambao wangetaka kuingia ili wao pia wasiingie. Ndio injili sahihi. Hiyo injili yao imetoka wapi? Imetoka kwa shetani. Hiyo injili inapinga watu imani yao, inapinga watu utakatifu, inapinga watu kutumika na Bwana, inakupinga usiwe kama Kristo. So ni injili pinzani. Imo na roho ya upinzani, anti Christ, anti God, anti holiness, anti righteousness, anti holiness. They say, well, there's nobody holy, only God is holy. I don't know if I'm the only one who has been hearing that, who had that gospel. You know, some time back I would have been convinced about it. No man is holy, only God is holy. Then you yourself say, well,
As long as you're in the world, you're bound to be a sinner. As long as you live in the earth, you're bound to be a sinner. Because this world is a world of sin. Only God is holy, and that's why he doesn't live on earth. So he lives in heaven, because anything on earth is sinful. So if you want to be holy, we wait until we are dead, then we shall be holy in heaven. Hiyo injili umeisikia? And you know what, your injili, hey, ina sound poor. Ina sound good. Ina sound imefanya nini? Imepoa. Si moto. Si injili moto moto, injili poa poa. Ukitaka kuwa mtakatifu, enda kaa na Mungu mbinguni. Ukitaka kuwa mtakatifu, enda mbinguni. If you want to be holy, please find God and live with him. But as long as you're on earth, it is impossible to be holy. That tells you their Bible is not our Bible. Bible says, and if I quote Peter, be ye holy. Is that not the calling with which we are called? And the word holy appears in the Bible severally, so many times, more than 100 times. The last time I checked, the word holy appears in the Bible more than 110. I mean, it appears in more than 110 scriptures of the Bible. So, over 110 Bible verses make it reference to the word holy or holiness. So this is what the Bible says. 1 Peter chapter 2, verse number 9. But you are a chosen generation, a royal priesthood, and a holy nation. Do you see an holy nation? Do you see a chosen generation? Do you see the word a royal priesthood? A holy nation. So, if you follow Jesus, thou hast given your life to Jesus, you are a born again Christian. You are peculiar. You are not like others, but you live amongst them. You are an holy nation, a holy people, that you should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Where do we show it? Here on earth. Here, here. Tulikuwa walevi, lakini sasa we are a peculiar people. By what? By being saved. Tulikuwa washerati. Tulikuwa washinzi. Tulilewa vileo. Tulipiga na kuua. Tulimwaga damu. Tulitumia contraceptives kuua watu. Yesu akatuokoa. Sasa hatutumi contraceptives tena, so we are not killing people anymore. Tulipiga watu ngumi. Tulinyonga watu. Tuliua pia. Tulidunga wengine visu. Tulichapa wengine na mawe. Tuliko waongo, tulisingizia wengine. Until we met Jesus. Hadi pale, tulimpata Kristo. Sasa, baada ya kumpata Kristo, inakusudiwa, inatarajiwa kwamba, utashikilia imani yako katika Kristo, hadi siku ya mwisho. So tulikotoka, dhambi zile ambazo tuliziacha, maisha yale ambazo yalikuwa maisha machafu, ambako Yesu alituhurumia, akatutoa, akatuokoa, akatunasua, akatuondoa kwenye zile mitego za dhambi ambazo hatima yao ni mauti. Zile hali ambazo alitutoa, haturejelei tena. Now that is true salvation. Imani ya Yesu tuliyoishika, hatuuzi, hatubadilishi, hatuiwachi. Tunaishikilia na tunaitetea ili isiharibiwe. Ndiyo sababu ya mahubiri haya.
Maana siku ya mwisho tutadhawabiwa. Someone hallelujah. Someone hallelujah. Na shetani hataki hivyo. So kuna mahubiri ambazo nakuambia, well, hata ukirudi katika hali yako ya zamani, uonje pombe kidogo, uasherati kidogo. Eh? Kwa mwaka unaweza fanya kuzini mara mbili. Christmas na New Year. Pombe unaweza lewa mara moja tu kuruka mwaka, alafu naokoka mwaka mpya. Bado utatembea na Yesu. Mimi nakwambia injili hiyo please, sina. Nitakwambia unaweza amua kuonja pombe ya zamani na ulewe dakika moja, mbili, tatu, nne, tano. Mlevi mwenzako asahau, akutandike na chupa ukufia hapo. Unaweza lewa, angalau mnasema nimelewa tu mara moja, hii si mbaya sana. Ushindwe kuruka barabara, uwe kama yule jamaa ambaye anaitwa tupa tupa. Aliona mataya magari namulika, akafikiri ile boda boda, akambia boda boda pita huko. Boda boda wewe pita huko, kumbe ni lori. Ilipita naye akajipata pu ghafla binvu, ako mbele ya shetani. You may sin once, yet it is your last on earth. Find yourself never making it to heaven. So we are cheated that, you know, you can sin and repent later. Unaweza fanya dhambi, utatubu baadaye. They tell you that is because God gave us what? God is gracious. So they say that is the purpose of grace. Neema, neema. So, pako niza jita wae ni neema. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Kanuna hiyo, ni wa rehema. Apostle Paul akikuja hapa, atawaambia Romans chapter 6 verse number 1. Shall you keep sinning because now you have grace? Will you deliberately sin because of grace? Utafanya dhambi maana wewe uko na neema. Barabara ya kwenda binguni ni nyembamba. Nakwambia inanga style ya kuenda. Atuneza change taste. Kutuna ndia moja utakatifu. So only you people tell you kwamba about holiness, God was not very serious when he said that man, let men be holy. We are not called to be holy. Only God makes us holy. In the meantime, let's live a life the way we are. The grace of God is sufficient. Nasikia watu wanachanganya, wanachanganya mixing. I know watu, kuna watu wamepata hiyo injili ni, ah, injili ni smart. Injili ambayo naambiwa dhambi ukifanya, Mungu ni wa neema, nakupa neema, kwenda binguni ni kwa neema, pia ni kwa huruma za Bwana. So duniani ya hapa, tunaishi katikati ya dhambi, hata Mungu anajua kwamba ukiwa duniani, dhambi ni natural. Biguni tundi hakuna dhambi. Hiyo injili iko, nakwambia imenasa wengi. Na injili hiyo inafanyishiwa na watu walio kengeuka. Kenya hii wamejaa hivi. Watumishi wengi walioanza vizuri, waone saa hii. Mungu atusaidie sisi na Mungu anisaidie Abenya saa ikonya. Maana shetani aliyemshawishi Yesu, aliyejaribu kumshawishi Yesu, yule yule shetani yule yule. Baada ya kufa na baada hajafungwa, baada yako huru. Kanisani unaweza anguka na dhambi. Kanisani. Na si wanaangukanga nayo. So kanisani humu, tuna watu ambao shetani amewapata kanisani, ambao shetani anawatumia kama jeshi lake. Jeshi la watu waliokengeuka.
Kama nilianguka, wengine pia wataanguka. If I'm not making heaven, others also are not making heaven. So siingi binguni, sasa hao pia wasiingie. Then reprobates. There is a very close correlation between apostates and reprobates. Common denominator, all of them are rejected. They are rejects. Apostates, they had deserted faith. Once you've abandoned faith, you are not of God. Kama ushawacha imani, basi wewe si wake Mungu. So what confirms and proves that we are of God? Our faith and the Spirit of God. Eh? The Spirit of God affirms and confirms that we belong to God. Ephesians chapter number 1. Verse number 13. So there is a seal. The seal of the Holy Spirit. That seal proves that we are a purchased property belonging to God. Hallelujah. Hallelujah. So kuna alama ya muhuri. Bae ni Roho Mtakatifu ndani mwetu. Bae ni ithibati tosha. Kwamba sisi tulinunuliwa. Sisi ni mali yake Mungu. Basi na mtu yawaye yote asiye na Roho wake Mungu, huyo sio wake. Therefore, he who does not have the Spirit of God is not of God. Romans chapter 6. Or Romans chapter 8 verse number 9. So part number B of Romans chapter number 8 verse number 9. Says what? If one does not have the Spirit of God, then he is not of his. Asiyekuwa na Roho wake Mungu, basi yeye si wake Mungu. Now the Spirit of God creates in us, proving in us that we belong to God. Wewe ukiwacha imani, the moment you abandon faith, then there is not the Spirit of God in you proving that you are God. So you are not of his. Once umewacha imani, basi wewe si wake Mungu. Hivyo mtu aliyekengeuka, aliyeingiwa na mafundisho mabaya, aliyeingiwa na mafundisho ambazo ni kinyume na Mungu, mafundisho ambazo hazina utakatifu, hazina hofu ya Mungu ndani mwao, mafundisho ambazo inashabikia dhambi, mtu huyo hana Roho wa Mungu. Maana ukiwa na Roho wa Mungu, utahubiri Roho wa Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Heaven is open for those who are holy. Heaven is open and ready for those who are righteous, have kept holiness and pure faith. Jude verse 20. So saizi kanisa la Yesu, ili kampeni ya shetani, ikafanya ushindi. Shetani ana kikosi cha watu ambao waliwacha imani, walisaliti imani. Ni watu wa watu ambao waliasi mwito. Watu ambao walishindwa na mitihani za utakatifu. Ulishindwa kujisitiri together with following Jesus. There was a certain woman, okay, not just one, but several. Mbao wana vipawa za kuimba, vipawa za kuona, vipawa za kuhubiri. Lakini pamoja na hayo, wana shida moja, which is I found it's common, so that's why I make it plural. Ambia ya hii apostle, mimi naendanga na Mungu mbali, nikimazitufu nikiingia mpaka ningie fast, nikimaliza hivi. Lazima nianguke na dhambi ya nini? Ya ngono. Analia wiki mbili afungue mlango, analia dhambi. Mbona nilianguka? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unasikitika wiki mbili, ako kwa mavumbi. Siendi nje, sitaki mtu, sifanyi kitu, na tubu 2 weeks. Akimaliza hizo 2 weeks, anaanza tena safari mpya ya imani. Songa mbali na Mungu. Kabla dhe kana tokea, kana kuingiza box, ananguka tena.
Kambia dada, sio vange vizuri basi. One time she papa zambia kujo nione. Ndio nilikuwa ni dini na huyo mapepo. Nikaona tu nikapiga profile, niangalia profile yake vile nafanana. Nikasema, Slay Queen. Tete, onyango taeza na hiyo. Atakuja utamuona ama utamuona. Kasema, hiyo ni sauti ya nani? Ambia wamana wa Belzebuth, nyamaza. Lakini kuangalia picha ya profile pekee. Kasema, mali itikapas. Hii ni kali. Dada mwenyewe vile anavaa. Yani hiyo ni profile photo. Kasema no wonder unaangukanga. No wonder. Nende unaimba hivi. Haki utakosa mafani. If a woman knows you are beautiful, uliumbwa. There is not a woman who was created ugly. Because the Bible does not have a word ugly. All men and all women were beautifully and wonderfully made. And God says, behold, a good workpiece. So don't have to exaggerate it. So your dad and I mbaga makanisani, anaweza invitiwa. Lakini kanisani, anaweza anguka na yeyote. Niroo yupi huyo? Roho mwingine. Injili gani hiyo? Unajua kuna watu watakuja hapa watasema mimi I'll just follow you online because I don't want to come to church nionekane. Naambia if you choose to follow us online please also adopt the message and look like the message. The Spirit of God should cut you through. The word should pierce inside of you. Pierce through your heart. Make known the intent of your heart and the motives that you have. Once they are made open, you repent. Then embrace Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So, failure. So, dada, kama huyo, mbaya unapata na kukanguka, ameshindwa kuthibiti chombo chake. Ikisema, nataka ngono. Nitakano yambie, nimesema hakuna mpaka siku ya ndoa. Ikisema hapana nimekataa. Wewe piwaambia nimekataa. That's a battle of the spirit and the soul of a man. So hiyo vita kikushinda tunakuita a failure. So kuna watu ambao they are failures. They cannot control. They have no power over their feelings. They have never surrendered their lives and their appetites to Jesus. They have never sacrificed. They have never gone through the death of selves. That is John chapter 12, verses number 24. What does it say? John 12, verse 24, 25, 26. It depicts and details the death of self. Now it says what? And them that are Christ. So you find that Apostle Paul quotes John 14. Verse number 24 and 25. He writes it in Galatians 5, verse number 24. Them that are Christ have crucified their selves, which are passions, cravings, appetites. They have crucified it on the cross. So wale walio wake Kristo wameusulubisha. Nafsi zao na tamaa zake. So Yohana 12 mstari wa 25 na 26 na 7. So 24 nasemaje? John 12:24. That unless a corn of wheat planted in the soil then dies in the soil. So it is planted, then it is buried. Unless it dies, it shall live alone. It will never bring forth fruit. Wakristo waliokataa kukufa, ndio kusambaya hatimaye, wanakuwa nani, wanakengeuka. Wameshindwa
safari ya gharama, safari ya kuacha dhambi, wameshinda na mitihani za utakatifu, imewashinda. Sasa Mungu akitaka niwe mtakatifu, nitakuwa mtakatifu. Mungu akitaka niwe mwimbaji mtakatifu, basi itakuwa ni kulingana na yeye. It is not by my effort, it is by grace. Mimi nakwambia grace also demands effort. Grace demands what? Effort. So wakati imekushinda, tuna wale ambao wanatafuta watu ambao wameshindwa kama wao, wakapelekana pamoja. Birds of same feathers flock what? Together. Wewe pia ulishindwa na utakatifu. Hata mimi nilishinda, so tuingie mahali hapa ambapo watu ni walishindwa, tuko pamoja, tunaelewana. Oh yes, they can encourage themselves there. The church of defeated fellows. Ulishindwa na tamaa za dunia ikakushika. Now Apostle Peter says this way, that he who is overcome by sin, that sin becomes your master. Yule ambaye dhambi imemshinda, basi dhambi ile inafanyika bwana wako. Kama dhambi itakuwa bwana wako, basi wewe ni mateka wa dhambi. So you are a slave to sin. So what happens? You shall do what your sin dictates. Every sin has power because it has a spirit. There is not a sin that does not have a demon spirit. Every sin has a demon spirit behind it. Hakuna dhambi isiyokuweko na roho wa dhambi, roho wa shetani nyuma yake. Because sin is a manifestation of a certain demon spirit. So sin, we can actually say sin is a character trait. Sin is a manifestation of character trait of one that has a what? Has a demon. So that demon manifests through that sin. So pepo yule anadhihirika kwa kupitia dhambi fulani. So kwa unafanya dhambi, ni dhihirisho kwamba wewe ni mateka wa nani? Mateka wa shetani. Wewe ni mateka wa roho wa dhambi. So uasherati, usinzi, master gimoro, hizo zote, mdomo wako ni liar. I hated the sin of lies, but I overcame it. Nilikuwa nalia. I will nilipigana na mpaka kagundua I can stay in 1 month bila saying a lie. I say, hey, Nyasaye, thank you. And it turned out to be my lifestyle. So do I practice my word, my bound? So dhambi ikiwa unajipata kwa dhambi, that means una roho anakutawala. So while others are praying, anatawala, anatawala, anatawala milele, anatawala, anatawala, anatawala milele. Sasa nataka niulize, nani anatawala? Nani anatawala? So kwangu ni Yesu. Unatawala, unatawala Mungu, unatawala milele. Lakini kuna watu ambao si Mungu anawatawala, dhambi imewatawala. Binguni hauwezi kuingia. Mahubiri ambazo zinakuambia uliokoka, basi hautateseka. Umeokoka, hakuna haja ufanye bidii. Dhambi iko, lakini utaiwacha mosmos polepole. Ai, mkenge huko. Kenya sahi wamejaa. Na shetani ameitaka kwamba makanisa nyingi na watumishi wengi wakaendeleza injili kama hiyo. So whom does he recruit? Reprobates. Yesu alikukataa? Alinikataa, ambia don't worry. Ulikatile juu ya nini? Juu ni alikuwa nakunywa pombe na kunyonga bangi, alafu navutanga bangi, navutanga ambia sasa nika akanifukuza. Shetani anakuambia, "Ai, come here.
Kamia. Okwakia kwaka. Hiyo tu. I've given, sometimes I make it funny. Dhambi ya uasherati ni dhambi ambayo inatakikana ukikuja kutubu ndakane ulia hapa mbele. Haya, imagine upate pastor ambao anaambia umetetemeka julisikia nikihubiri kwamba washerati wote moto wa kuzimu na wangoja. Ukanisikia online sema, "He!" Ukatafuta pastor wako. Ya pastor, nimekuja. Niko na, I have a confession. Ambia, okay, which one? I feel so bad, I'm a sinner. I fell. With which sin? Adultery. I fornicated. I feel so bad. Do I still make a heaven? Pastor nakuangalia. Ambia, my brother, man is to sin. But Jesus died to save us. Ambia, no. He'll still make heaven. This one is not very bad as you think. Jesus is merciful. Brother, Jesus is merciful, brother. Jesus is. Nakwambia maneno ya pastor huyo. Inakwacha unaangalia pastor, he said, "Oh, so pastor, you mean I will not die? You mean I'll make heaven?" Ambia, "Ah, you make heaven. This grace." Yani mwenye dhambi aliogopa dhambi. Mchungaji anamfanya asikie kana kwamba kumbe hii dhambi si mbaya sana. So he's not very bad after all. So he said, "Ai." Pastor anakuambia, "You overcome." Anambia, "It's not very bad." So what do you have, squeezy? Wenye dhambi wanasema, "Wow, what a pastor we have. He is the face of God, God of mercy. He is the face of God, God of a second chance. That's our pastor. He is the face of God, God of another chance." Keep sinning, keep on coming. Keep falling, keep on rising. Keep on with your sin, but keep on coming to church. Keep on sinning, keep on confessing. Injili gani hiyo? Mchungaji kama huyo na injili kama hiyo, apostate. Pastor ambaye was rejected. He is useless in the things of God, worthless. Satan takes them and employs them. Nile tu Mungu ajaua, Mungu tu baada hajamaliza shetani. And prophecy must be fulfilled that in the end times itajulikana who is wheat and who are tares. Ni nani ambao ni ngano na kina nani ambao si ngano bali ni kwekwe. So what does Satan do nowadays? In his campaign, Satan has employed his apostates. Through the apostates, he worketh what? Witchcraft. Ukisa ambao hawana hofu ya Mungu. Yani kanisani kuna watu wahubiri ambao hawana hofu ya Mungu. Hawana heshima ya Mungu. Basi hawa, shetani amewapanda makanisani. Watafanya matendo ambazo haitakuchangia wewe kufanikisha utakatifu. Lakini matendo yao ni kukufanya uwe muovu zaidi. Yesu akasemaje kuwahusu katika Mathayo ile ile? Tuliyosoma Mathayo 23 mstari wa 10. Now Matthew 23 verse number 14. Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you devour widows' houses, and for a pretense make long prayer. Therefore you shall receive
that greater damnation. 15. Who unto you scribes and Pharisees, hypocrites? For you compass sea and land to make one proselyte. And when he is made, you make him twofold more the child of hell than yourselves. Ole wenu, waandishi na mafarisayo. Wanafiki, maana mnafanya kujaza inchi kavu na huduma yenu kufanya watu uongofu ama kuunda wafuasi. Akishafanyika mnamfanya awe muovu, mwana wa kuzimu, mara mbili zaidi ya nyinyi wenyewe. Now what does that mean? Making one to become twofold more the child of hell than yourselves. You understand by Isaiah chapter 28, verse number 15. Isaiah 28, verse number 15. Isaiah 28. Bible says in verse number 15. Because you have said, we have made a covenant with death, and with the hell are we at agreement. You see that one? Kwa vile mefanya agano na kifo, ama agano na mauti, na kwamba na mapatano na kuzimu. Inamaanisha nini? Inamaanisha mapatano, maagano ambazo hatima yao ni kwamba wewe ukamalizia kuzimu, ukamalizia na kifo. So uishi ukifanyisha matendo ambazo zinashabikia kuzimu. Bazo ni matendo za dhambi. Just be a sinner. Yeah? Hell celebrates sin. Those who sin make hell. So you are into a covenant with hell. So if Matthew 23 verse number 15 is what expounding on that one, then watumishi, servants who make you a sinner twice worse than what you are. So I told you it's possible to become a sinner once you join a church. Some of us join church because you want to fear God, so you're not very bad. And they're given 1 year, 2 years down the line, become worse. We see that when the girls who come from the village, they don't know lipstick. Oh, lipstick is here. And then here is eyebrows or eye pencil. They don't know makeup. Actually, kuku wakichinjwa, bore mika wakawati iti mangoa. Ilenya lenya bor. Kuku wakichinjwa, all you do is that the chicken fat, just extract it, melt it, keep it somewhere. So that's what you can jipaka, that's what you can anoint yourself with. Kondo wakichinjwa, unatoa nini? Mafuta yake unaweka pale. Ngombe akichinjwa mafuta yake kwa butchery, people buy meat for eating. Ngusha kule ile mabaki. Have you ever seen people how they do? Anachukua ile mafuta, umesha kula nyama, anafanya. Ringo, bore. Yani mafuta ya kulika nawe na sabuni. Hii anajipaka. I went to school with another tycoon's son. Akona chawa nyingi, wina shambao, they have thousands of acres of land. But they used to apply grease kwa tinga tinga kuna tractor. Then they anachukua. Ataki kuoga, so he takes that grease. Anajipaka grease. Nywele yote. Mana mwalimu wetu, ukikuja shule na wewe si msafi, haki hautasoma. So unapaka mpaka wapi, anapaka mpaka kwa miguu. So that's how you fool the teacher. Na kuangalia unameremeta, wale tu asikuje kuifanya inspection.
So tujipaka nini? Unajipaka grease. Go to school, so kuna wala unajipaka nini? Mafuta ya ngombe. Please, liko ya mafuta ya ngombe ya duka, lakini kuna ile ya kukaranga. Ananua pale, ichi ya dogo odo. Si some of us ulijipaka kimbo. Pika kwa kimbo, paka kwa kimbo, pika na kimbo, jipake na kimbo. Please, kama ukujipaka kimbo, mimi hapa nahubiria, niliwahi jipaka kimbo na cowboy. And that was what was available. Na sinilitokea, do I look like mtu wa barabara? Tujipaka kimbo some days, tujipaka. Iguela, guela, tupu. Unatokea, ugua ndi, iwira, wira mo. Moritedo. Najipaka tu mafuta hiyo. Those of us who went to school those years. Petroleum jelly was expensive. It was 70 cents. Obuango. Okiipati na chotwa hivi. It was a white jelly. But you had to pay for it 70 cents. Those who couldn't afford, please. Mafuta ni ya kupika na kujipaka. Kujipika na kujipaka. Well, thank God those were the days. Them days. Them days. Leo hii, maandiko yasema kwamba wale watu wanaowahubirieni, shetani muwafanya wawaingizeni kwa madhambi, mufanyike watu wenye machukizo zaidi. And the aim is hell. So what are this also, what Satan does with these apostates besides that one? So that could continue, yendele bila kuzuiliwa. Satan ameshu kama watu ambao wangetumika kumulika yeye kabisa katika matendo zake za kufunua mapasa like me right now. Naombewa nchi hii, kuna watu naniombea sana. Maombi mabaya. Mbona natumulika? Mbona natuona? Kama tatumulika, tupige yeye na upofu. Hata tuona, kama tatuona, tupige yeye na upofu. Wale ambao wanamsaidia ili atuone, tunapiga yao na upofu. That's why the gifted saints, cover yourself with a lot of prayer in holiness. Satan employs archbishops. Satan employs pope. He employs cardinals. He employs teachers, apostles, prophets, reverends, pastors, evangelists. He also employs intercessors. He employs in his army them that can really be used of him to defeat the gifted, the chosen of God. Now, this one, I don't know that I'll preach it now or I preach it on Friday. Urogi ambao inashika watu nye vipawa, the chosen of God. You know, wale ambao ni wateule wa Bwana, God's chosen. Vita ambao inatuinukia, sababu una kipawa, una huduma, una mwito. Ni vita ambao inatakikana ukafanana na wale ambao wanaenda motoni. You should be like those who are twofold, wicked children of hell. So you should be like them. Kama unaweza imba, lakini wewe ni mwasherati, Satan has no problem. Unaweza imba lakini unaiba. Unaweza tabiri lakini unaweza ua. Eh? Unaweza fanya kuwa pastor lakini una wewe ni msinzi. Wewe ni mwinjilisti watu waokoke, lakini pia kando ya kuhubiria watu waokoke, wewe ni mlevi. Kama unaweza fanya hiyo, basi Shetani ana shida na wewe. Kama hujafanyika, basi vita iliyomo, vita ambavyo vimo, ni fanyeni huyo mtu mtakatifu awe mtakachafu. Fanyeni huyo mtakatifu afanyike mtakachafu. Fanyeni huyo mhubiri mtakatifu awe mhubiri mchafu. Anaweza pata pesa, mnaweza pata njia kushika yeye. So njia ya kufanyisha wewe urogeke, yani kichwa chako kisiwe laini, ama kipawa chako kama wewe ukaribika, ni kupitia uchawi ambao pastor anawaambia, nitawaambia na maji. I pray for a woman here. Alisikia about this ministry, akakuja. Akamwombea. Akawa amefunguka.
Bas, kila namuombea kuja kanisani on Sunday. That's why niliacha hiyo huduma ya kuombea watu rejareja. Pray for you go back to your church. Then you come back na uchafu your church and I pray for you go back to your church. Eh? Sabuni yetu tafadhali. Tumeamua ni economy. Kama pastor wako ni mbaya kana yeye kama umekataa. I pray for you go back to your dirty pastor. I pray for you go back to your dirty ministry. Choose. Stay with us. Or stay with them and never come back. So huyu mwanamke akakuja sasa counseling. Nikimwombe kila mara ni kama mapepo wale wamerudi. Akasema hii ni kitu gani hii? Then I ask her, what is happening to you? Kanambia wewe apostle niko na vision. Kanambia ehe. Vision acha apostle ni ndoto. Kanambia niliona nikitembea alafu mtu mrefu akakuja mweusi akasimama kwa barabara yangu akasema upiti hapa. Kwambe mtu mweusi mrefu ni nani huyo? Kwambe nikaona sura yake ni pastor wetu. Kwambe pastor mgani? Ile kanisa yetu. Kwambe now, do you need a revelation there? Kwambe tell me, after I prayed for you, you don't come to church. Where do you go? Kwambe I always go to our church. Kwambe so after I prayed for you, someone else has prayed for you? Has someone prayed for you after I prayed for you? Can be a yes. Can be a who? Our pastor came from Nigeria and prayed for me. He prayed for all of us in church. And he anointed us with water. Na tuwekenga maji. Kila mtu nanue yo maji na nyumbani. I say, oh. So he gives you water. He say, he gives us water. Power water. I say, you and your powered water. I say, you see? Everything I pray for you, the devil and does it by using your pastor. Everything I pray for you, Satan undoes, he has the element of undoing it using your pastor. So he prays for you with maji. Ambe, hey, church mzima tunapanga line, tunapewa maji. Na tuombe nayo na ingine tunabeba. I say, no wonder kumabukua mada wazimu tangu kuji huku. Say, choose. Stay here, amukai huko. Mwanamke aliamua kukaa huko. Apostates. A pastor who teaches you idolatry is actually a servant of the devil. A pastor who teaches you to become a child of hell is not from God. He's actually from the devil. We call them apostates. Sasa kukanisani. Makanisani wanarenga watu nye vipawa. Ndazo wenye vipawa mjuo munarogwa. Kuna mapasta ambao kikuambia na maji, sukari, chumvi, na vitu kama hiyo. Anaroga kipawa chako. So the assault right now that Satan is doing is witchcraft through apostates and through reprobates, watu walio kataliwa na walio kengeuka. Sasa tunatumia kufanyisha nini? Kufanyisha uchawi. Mwambia Yesu si mgumu sana. Alilegeza kamba. So sheria zake si ngumu vile, maana kwa neema amekubalisha zingine tufanye nini? Tuendelee nayo kwa wokovu hata kama ni ngumu sana. So you find that watu wa like in church, kama uchawi imefanyishiwa unapata. That's the danger of going for these meetings ambazo nasikia, Ezekiel ako na crusades, juu wapi wapi. Haya, Manyoro ako na crusades, juu wapi wapi. Unasikia kuna revival meeting na Selemana, juu wapi wapi. Oh, unasikia juu Harrison na mkutano, juu na mekuja na kina Selemana, juu wapi wapi. Unasikia, Kimani naye ana mkutano, please, ametoka na watu Nigeria, juu wapi wapi. Hizo mikutano, chunga sana. Whereas kuna mikutano ambazo inawahubiri wa kweli, lakini pia kuna mikutano ambazo imebeba watumishi waliokengeuka. They do not have anointing ya kukupeleka kwa Yesu. Kama wewe ni gifted utasikia riba baba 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 baba. Unaweza ongea ndimi because shetani pia nayo. Lakini pamoja na hiyo kipawa chako imerogwa. Kipawa chako inahujumiwa.
Kuna watu wa power, nobody should lay hands on your head. Mtu wa kipawa, mtu mwenye karama, mtu mwenye huduma, the only person who lays hands on you ni the spiritual authority that is approved of God for you, and you are at peace with him. And you have actually nurtured an element of accepting him. And you have a confirmation from God. This is an authority over my life. Yakuwekele mikono. But look at watu wenye vipawa wengi. I've prayed now. Nimeombea watu wengi Kenya hii ambao wameharibiwa vipawa. Ambe who laid hands on you? Ambe nilekea mkono. Yule. Yule mtu wa vitambaa. Pata mwinjilisi ambaye akisha anachukua koti yake kama sanitiwa yangu, alafu nafanya power is coming, power is coming, power is coming. Hiyo ni koti inazungusha, power is coming, power is coming. Everybody be ready for power, be ready for power, be ready for power. I don't know some of us went for those meetings. Be ready for power, be ready for power. In the meeting, what is he doing? Anazungusha koti yake hii. Power is coming, power is coming, power is coming. Then afanya in the name of Jesus, anatupa hiyo koti huko. Now you know what, to be honest, watu wanaanguka kama kumbe kumbe. Wanaanguka hiyo koti, wananyaka, wanaangukia na stampede upon stampede upon stampede. Wow, kama moja yao anapizuliza Benihin. Beni Gimoro. Wahubiri kutoka Kongomani, Nigeria. Well, nile tusi kuona mnyalitua longi pia rushe. Aze, power is coming. Power. Aze kutuwa mshipi. Power is, tuwa mshipa yuko pale. Power is coming. Can you say, ready yourself for power. Olonya, olonya, long. Atuwe tu longi, asebe, even the moth. Chukua ni logi hiyo. Na kuambia watu watanyaka. If you think that is strange. Sinasikia mwanamuziki moja ni tuzijui Diamond. Eh? Unaimi pako nasikia umengiwa na mori. Anatoa t-shirt yake. Wanawake wote nduru. Hiyo t-shirt anakunja hivi nasema chukue ni t-shirt. Anabaki na kifua kafu. Asa hiyo t-shirt juu mtakatenda kitu mtu piece moja moja, kitu mtararua rua pieces pieces. Hizo injili hizo za watu walio kengeuka hawa. Watu kama hawa wakikuwekelea mikono. Watu kama hawa wakikuombea neema. Umeharibiwa. That's how gifts are corrupted. Matokeo ni kwamba kanisa inakuwa ni watu vipofu. Hawatamulika tena. Shetani anawatumia watu kama hawa kuroga wenye vipawa. So unapata wachezaji vyombo wasafi ni wachache. People who play keyboard wasafi za kiungu pekee ni wachache sana. People tell you, well, sisi tukicheza Catholic tunapewa 15,000 per session. We are paid 15,000. When we started bringing our watu wa technicians kutu, nambia, well, sisi, we are Catholics, so what nalipiwa, we are paid 30,000 every session. Na hako na dreads, ma hako na dreads. Na siyo peke, nambia tendanga, tunafunganishenga vyombo vya madisco. Mimi mjua ni DJ. But you check, you find that some of them were in church, lakini walirogwa. Vipawa zao zikaenda ngambo hiyo. Now, Satan will want you to have them play for you in church. Then when they play, ninyoka tu naona iko pale, tumbili tu ndo wanakuja. Yeah? So it's like we hire from Satan, an instrumentalist.
Wale wazuri kanisani, you can sing, you can praise, you can worship, you can play piano, keyboards, you can play drums, you can play flutes. You see some of these things could answer here because I'm still learning also. I'm still learning. And so there are not many teachers who can teach me these ones in the church context. So napata kanisani. Kama unaweza cheza hizi, basi wakati wana attack kanisa, wanaangalia nani anacheza kitu, sema ule. Basi wewe ndio nakupangia vile utakupata. Ndio katika hali hizo kanisa inazimwa. Kipawa ikiharibiwa, basi kanisa kuna mali haisongi. Watu wenye vipawa wakiharibiwa, basi kanisa inakuwa giza. Ibilisi anaingia because watchman amepofushwa. Walezi wamepofushwa. Wenye vipawa wameshapofushwa. And that's why watu wenye vipawa wote utakatifu. The moment you do not embrace holiness, inakuwa rahisi sana wewe kushikwa. So you find that what do these apostles do? Don't touch holiness. Don't touch righteousness. Don't preach holiness. Don't preach righteousness. But preach wickedness. Preach chumvi, kitamba maji. Don't condemn sin. Do not condemn wickedness. So katika lezo, utakatifu umetupilia mbali. Basi maroho zinapenyeza vizuri, ukirogwa inakushika. Romans chapter 12, as I finish. What does Bible say in Romans 12? It is a demand on a Christian. Now, Romans chapter number 12. Verse 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, not as, but a living sacrifice, comma. Demand number 2, holy. Demand number 3, acceptable unto God, which is your reasonable service. That means that your body plus your ministry is a sacrifice that is living. It must meet conditions of holiness. Then it must be accepted by God. Why? Because you meet the qualifications that amounts to a reasonable service. Bwana asifiwe. Na mtu akipawa, this one, kama uzingatii nayo, kurogwa kwako ni rahisi sana. Unarogwa, unarogeka because una mashimo umekataa hii. So the sin that has bound you, ile hali ambayo ni dhambi imekushika, inafanya mlango wa kurogwa rahisi. Now, if Christians will actually remain grounded on the teachings they receive, then it will be very hard. Wow, kurogwa. Now, Ephesians chapter 4, verses number 13, maybe 12 to 16. So, you are given the fivefold ministry for the perfecting of the saints. That's verse 12, for the work of ministry and for the defying of the body of Christ. Who are those? The gifted in verse number 11. So that's where we have some who are pastors, miracle workers, evangelists, singers, worshippers, sanctuary keepers, intercessors. They are all lumped up in verse number 11. Their work is verse number 12. So because Satan will not want you to do what God has ordained as per verse number 12, Satan will actually corrupt the gifted. So Baba expect that we be grounded until we come into the unity of faith, verse 13,
under the knowledge of the Son, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of all Christ. Verse 14, that we henceforth be no more children tossed to and fro, and are carried about with every wind of doctrine by the sleight of men, and cunning craftiness whereby will they lie in wait to deceive, but instead speaking the truth in love and grow up into him in all things. That means growth and maturity, which that is in Christ, which is the head of Christ. So, for from whom the whole body fitly joined together. So, you are able to contribute to the welfare of the entire body. That is ministry. So what does Satan do? Satan is out to make sure you do not fail. Verse number 16. From whom the whole body jointly, fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth, according to the effectual working in the measure of every part, maketh increase of the body unto the edifying of itself in love. Here Satan attacks. The devil doesn't want that. That you can add for church growth. You can add for the kingdom of God to expand. Satan will say, no. So you must have a pastor. You must have a vessel. You must have someone that he shall use to corrupt you so that usifanye him. Why do we labor to teach you? We labor to teach you the word so that you are grounded. So that you are grounded, rooted. Colossians chapter 2, verse 6 and 7. So Colossians says, as you have therefore received Christ Jesus the Lord, walk you in him. How? Rooted and built up in him. And established in the faith. Established in the faith. Don't allow that faith to be destroyed by Satan. As you have been taught, abound therein. Abound in the teachings. Abound in the doctrines together with thanksgiving. Verse 8, warning. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily, and you are complete in him, which is the head of all principality and power. In whom also you are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of sins of the flesh by the circumcision of Christ. Buried with him in baptism, wherein also you are risen with him through the faith of the operation of God, who has raised him from the dead. And you being dead in your sins, and the uncircumcision of your flesh, as he quickened together with him, having forgiven you all trespasses. So napata wakusa mbao, kama uko fundeshika, you are not grounded, then you easily get bewitched. Some of us are witches in church. Tunakubaliana na dhambi, tunakaa na dhambi, tumekubaliana na dhambi, alafu nakuja kanisani. Wewe unakuwa mtu ambaye shetani anakutumia kuroga kanisa. As long as utaki kutubu. But you want to remain in church. Ukikataa toba, hautaki kukubali dhambi, wachane nayo. Please, leave church. Go back to the world. Hatari ya watu ambao washaokoka, alafu wanarudi kwa dhambi, hatari yao ni kwamba, shetani anafanya uchawi virahisi kuwatumia. They are manipulatable. They are bendable. They are pliable. They are porous. Wana mashimo. They are foolish. They are ignorant. They are very blind. Even Satan can use them like blind agents. Unambia, why did you do what you did? Why did you carry what you carry? Ambia, I don't even know. And sometimes, unashanga vitu imetoka kwangu, imetoka kwangu. Ya hatari ya watu ambao wanakata toba. Satan uses them easily to
perpetuate witchcraft. They are used to perpetuate witchcraft as agents of the devil. But we are told of God in verses chapter 3. About dealing with ourselves. That's chapter number 3. Chapter 4, the same Colossians, verse 17, tells us those who are gifted that you take heed to the ministry which thou hast received in the Lord, that thou fulfill it. Now, Colossians chapter 1 to chapter 4 is the discipline of is about the discipline of a gifted Christian. Hivyo utashinda uchawi. Lakini kama wewe, hali utakatifu, kuroga kanisa ni rahisi sana. Proctor will be telling us on Friday how the makanisa mengi narogwa. Apostle, the church of Jesus cannot be bewitched. I said, that's on a perfect picture. In a perfect environment. How many of you are perfect? Watu ambao wanakuja mara ya kwanza, mara ya mwanzo mwanzo maana hawajaokoka, please discount. Hawa ni sisi kuwasaidia. But when they come to church, then they found persons who should actually disciple them are the very persons ambao shetani ameshashinda. Will you disciple them? Shall disciple them to become like you, failures like you, sinners like you, reprobates like you, apostates. The best they can do is to make others become reprobates. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Uchawi iko makanisani. Na inatekelezwa maana shetani ameandika watu wa kufanya uchawi huo. Na kama watu wa Kristo mtashinda uchawi, basi zingatieni utakatifu. And that's why we teach you this thing, because siku za mwisho hizi imani ya wengi inavurugwa, inavunjwa na shetani anatumia jeshi la walio kengeuka kuwapinga watu wateule. So wateule, please check yourself. Watch, because Jesus tells us that it is even possible that them that are elect can do what? Can be deceived. I close with closing remarks. My closing remarks is Matthew 24, verse number 24, part B. So if you start with part A, for there shall rise false Christ and false prophets, who shall show great signs and wonders, in so much that if it were possible, they shall deceive the very elect. They shall deceive the very elect. The very elect are the ones I'm referring to. You are chosen. So Satan will do what? His campaign targets them that are the Lord's army. Please, ka kwa imani yako na ukai na macho sana. Watch you out, because Jesus warned us. And that's why, if your Bible is a good Bible, it is red lettered. It is red what? Let just differentiate that it is writings of Jesus. It could come with green, so there's nothing wrong with being in red. It could have come in because it's red and black. The Bible has black. It can have a black cover, please. The Bible can have white cover. The Bible can have red cover. What is important is the writings, because there's no Bible written in heaven. All Bibles are written on earth. So if you see those who are telling you on Facebook, I don't know, on YouTube, I don't know what Bible written in what, ask them. Do they know a printer in heaven? Someone should not cast doubt upon you, come, hey, don't buy a Bible that write the writings are in red. So ask them which one. There are Bibles whose writings are also in blue. What is important for you is you're able to read and make sure the readings are correct. So whether it was printed in black on white, red on white, blue on white, green on white, please, what matters is the writing.
Bwana asifiwe. So Jesus writings here are differentiated with the color red to let you know that Jesus wants us. Chungo sirogwe. Hallelujah. That's why we have intercessors in church and we pray for them. We have prophets in church, we pray for them. We have the gifted in church and we pray for them. Someone, the Lord have you be a doer of the word. Tonight, tunakutana hapa usiku wa leo, by the grace of God. And we shall be doing this one practically. Hakuna mtu atarogwa hapa. Hallelujah. Yeah, so we are here to pray for all of ourselves, the gifted, and keep the fire burning through our gifts. Hallelujah. Our Father, in Jesus' name, thank you for your word. I want to bless you, my Savior, granting me love for granting me opportunity to share your word. Many that have received this word, may your life, Lord, be embedded in them. I pray that help us, my Savior. The Lord be on the watch out, Lord, to apostates as well as law reprobates. That they that are an army of the devil will not be successful, Lord, to arrest any of us, recruit any of us, to beguile any of us, mislead any of us, or manipulate any of us. I bless you, my Savior, I pray. Let your word fulfill your agenda to the glory of your name, as well as the benefit of them, the Lord, are partakers of this grace. As we leave this place, my Lord, prepare us for the night, as we come back on this altar, Lord, for prayers. We pray that those who shall pray from their homes be with them. Those of us praying from this place, Lord, you shall be with us. We love you. We thank you. In Jesus' name we pray. Amen. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Let's rise up. Those of us with the gifts, you're allowed to give your gifts, but in holiness. Those of us giving online, give it because it is good manners. It is scriptural. It is good manners. That is a disciple to give. Some of us can give you a thanksgiving. Those of us who want to give, maybe you'll be given sanduku ya kutolea. The rest of us do it online. You have M-Pesa numbers or PayBill numbers as well. And Father, we depart. We leave this place. We leave your presence, Lord, as we go prepare so that we come back, Lord, to church. May your grace remain sufficient. Those who shall cash in their homes and their houses, may you also, Lord, grace them. We ask the Lord, your hand remains mighty over our lives. Bless us, Savior Jesus. Bless our lives. Empower us, Lord. Cushion us, Lord, against the attacks and the arrows of the enemy. We worship you, Lord, for the givings. May they glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. In Jesus' name we pray. Now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Thank you, those of us online. We shall not be live for the Kesha in the night. We shall be live on Friday Kesha. But this one, it will be ours. Those the rest can pray from your houses, from your homes. Thank you.